Nataka niwaombe kabisa, tuchunge mkora asikuje kupita katikati yetu kwenda kuiba kwa jirani, alafu wale wa jirani wanakuja kupangusia machozi sisi. Nitaomba kabisa kwa neema ya Mungu, hata kama tuko na shida kiasi gani, please msifanye hivyo. Mmeishi hapa kabisa, mababu zenu wameishi pamoja na ndugu zenu mara kwetu. Please, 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 msiende hiyo direction. Nikimalizia niseme wiki ya kesho hii.